Hayawi hayawi huenda yakawa, mpendo mtazamaji, upo jamani, karibu kwenye kijio cha umbea 254 ni Tewini Mandi, wanasema ni janja la town ama ukipenda mbea mwenyewe. Walisema kwamba udaku wa upendi uzembe, na mimi hapa hivi kama mdaku sijachelewa na sichelewi. Ambari, yes, mkuki yetu inamshushia leo, mpendo mtazamaji, Ambari na Kennedy Rapudo, ambaye mpendo mtazamaji ni wachumba, the new couples in town. Kumbuka tunawazungumzia hawa, mpendo mtazamaji, baada ya visa visanga drama nyingi, yani ya Ambari, ama katika mahusiano ama maisha yake ya mahusiano Ambari. Mwisho wa siku, mpendo mtazamaji, tumeweza kuona picha na pia video zikiweza kusakulate pale kwenye mitandao, ambazo zinaidhinisha ni kana kwamba tutakuwa tunatarajia harusi. Hello, harusi tunayo hatuna ariririri. Mpendo mtazamaji, katika basi bloggers wengi ama sisi wadako, mpendo mtazamaji, tumekuwa tukisema kana kwamba ilikuwa ni engagement, lakini hii ni baada ya Ambari kuweza kuingia pale kwenye mtandao na kuclarify things na kusema kwamba haikuwa ni engagement, bali ilikuwa tu ni introduction kwa wazazi wakaweze kutambua kwamba wawili hawa wana date ama wako katika mahusiano. Sijui kama umeweza kutazama hizo picha, sijui kama umeweza kutazama hiyo video wakiwa pale nyumbani wanalishana. I say, unamwona Ambari anaweza kumpanguza na boyfriend wake pale kidogo. Mahaba ni uwe, mahaba ni pekue, mahaba ni ponde kama nyanya. Anyways, Ambari, mpendo mtazamaji, alikuja ku clarify things pale kwenye mtandao wake wa Instagram account, na hivi ndio aliweza kusema: thank you all for the warm messages, but as usual, bloggers wametupanisha, wamewatupanisha. It wasn't an engagement but introduction for parents to know that we are dating, which is a huge step for us. Ebu muache kutuharakisha. We are just taking a day at a time, and honestly, I'm enjoying every bit of it. At Kennedy Rapudo, I'm so happy I'm going through this journey with you. I say, kudekezwa nako. Anyway, basi hivyo ndivyo mambo yalivyo, mpendo mtazamaji. Wale ambao wadakuzi sisi na umbea wetu tulidhani kwamba ilikuwa ni engagement, basi ilikuwa tu ni ishara ya kuwaonyesha ama basi kuwajuza wazazi kwamba wawili hawa wapo katika mahusiano. Basi tuwatakie kila laheri, mpendo mtazamaji. Labda katika mahusiano haya yatakuwa basi tofauti kwa Ambari, labda wataweza kufunga ndoa, who knows, mpendo mtazamaji. Anyway, ni Tewini Mandi, wanasema ni mdaku mdakuzi mwenyewe, karibuni kwenye udaku. Udaku, udaku, gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe. Na mpendo mtazamaji, shukran sana kwa wale ambao wameweza kutufikisha ambapo tumefika, yani subscribers 650, so mchezo. Karibuni, karibuni tena sana, msije mkaenda mbali, manake narejea baadaye.